Karibuni sana Policy Forum Breakfast Debate. Today our theme is Shaping Tanzania's Future, Navigating Choices, Challenges and Enablers for Climate Resilient Development. Sera ya mazingira ya mwaka 2021 imezungumza kwa kiwango kizuri sana tu swala la mabadiliko ya tabianchi, ambayo yalikuwa hayajazungumzwa katika sera ya mazingira ya mwaka 1997. Lakini sera hii sasa hivi ndio muongozo mzuri wa nini kama taifa tunapaswa kufanya katika swala la mabadiliko ya tabianchi. Kuna lengo ambalo limewekwa la upandaji ya miti milioni 1,500,000 kwa mwaka. Hii miti inapandwa na kila halmashauri 184 nchini, na ofisi ya Rais TAMISEMI ndio mratibu wa hili zoezi zima. Hii miti inasaidia katika kunyonya hewa chafu, hivyo kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kukabiliana mabadiliko ya tabia nchi au kujenga ustahimilivu wa maendeleo sio masuala ya miradi. Huhitaji mradi utoke sijui Ireland, sijui mradi utoke Benki ya Dunia, uje na gari ya DFP kuja kukusaidia wewe kuambia kwamba tunakabiliana na haya mambo au tunajenga ustahimilivu. Swala la mazingira na mabadiliko ya tabia nchi na kujenga ustahimilivu unaanza kwenye vichwa vyetu. May I first thank you so much for this very energetic debate and conversation that we've had today about shaping Tanzania's future. It has been so good to see the energy in the room and the lively conversation. And I think as Ireland, this is our first time supporting this policy forum. And it's really important to see it in action, and I really congratulate the organizers of today's event. Ningependa kushukuru ubalozi wa Ireland for the partnership, serikali za mitaa, wawakilishi wa mashirika mbalimbali, azaki, wadau na viongozi mbalimbali kwa kuja kushiriki na sisi Policy Forum Breakfast Debate Dodoma Edition. Tumefurahi sana na tunawashukuru sana.